Yes. Okay. Tuta experience ngoma za Kichaga kutoka Mavunde pale, watatupigia ngoma. Kuna vyakula vya Kichaga, bufeli za Kichaga, ngandre na nini, michezo ya watoto. Kuna swimming, watu wazima unatoa shilingi 40, unapata hapo na bucket yako ya kick ground. Sambo na mimi huja niambia mimi si mtoto wako. Mtoto analipa 20,000 unaenda na swimming pale. Eh, nitakulipia. Mm. Tarehe 20 tuna enjoy pale, tunaangalia kwenye screen historia ya Mangi Meli pale safi. Tarehe 20 kilo makiaru usisahau. Ndio. Utaongea na kina Mseriba. Twende, sinyo? Eh. Bila kukosa kutakuwa kuna live comedy show pale. Okay. Tuna enjoy, tuna fry, tuna...